viongozi wote wa serikali kuu wakiongozwa na PS wangu bwana Gazesha, viongozi wa huduma Kenya wakiongozwa na bwana Mugambi, chair wetu General Moniki wa idara ya NYS na director general bwana James Tabul, na watu wote wa Embu Mulialo, Mulialo ringi hadi salimie kwa namna hiyo. Nimefurahi kuja hapa na nimeletwa hapa na mambo matatu. Jambo la kwanza ni jambo la huduma. Huduma bora sio favor tunawafanyia nyinyi kama wananchi, ni jukumu letu kwamba nyinyi mpate huduma bora. Hiyo ndio jukumu ambalo mlitupatia wakati mlichagua Rais William Ruto na hawa viongozi wote, na tukapata nafasi ya kufanya ya kuunda serikali. Hapo awali mnajua mmekuwa mkitembea kutoka hapa mpaka Embu. Sasa tukimaliza huu mradi, hii huduma zote, huduma ya ID, huduma ya birth certificate, na baadhi na wale ambao wamechoka death certificate, mambo ya good conduct, mambo ya passport, mambo ya NHF ambayo tunabadilisha ikuwe social health, hayo yote utaweza kuyapata kutoka hapa hapa Runyenges. Wakati nilichukua hatamu ya hii wizara, saa hii ni miezi sita, exactly on the day, it is 6 months since I took over this ministry. Katika hiyo miezi sita, hapo awali nilikuta tuko na huduma center 52 ambazo zimejengwa kwa muda wa miaka 11 iliyopita. Lakini kwa hii miezi sita peke yake tulifunga